Kuna baadhi mambo ambayo yanayo mtaani kwamba kuna baadhi ya kina mama kwa kweli wako na nguvu nyingi kushinda waume zao. Hata pale nyumbani hawezi amka vile kumtayarishia kiamsha kinywa. Na kwamba mtu ameoa lakini anapitia kwa hoteli asubuhi kunywa chai. Ndiye aje kanisani. Sijui swala kama hilo umeweza kuligundua hata kanisani papa hapa. Makosa kubwa. Kuna wakati ambao tumetoroka majukumu yetu. Majukumu yetu, msichana akisaolewa, jukumu lake la kwanza ni kutengeneza kinywa, kifungua kinywa na kuandaa maji kwa mume wake aoge, aende safari. Akisa mpatia kifungua kinywa, ataenda hoteli ingine, ataongoja atengenezewe. Na hiyo ndio majukumu. Lakini sasa asante kwa majukumu, lakini sasa najua masuala huwa yameanza kuwa kwa wingi. Tuseme kama kanisa ndio limeweza ku pengine limeweza kukosa mwongozo wa kuongoza kondoo zake, kwa sababu mambo haya sana sana yanafanyika miongoni mwa waumini. Sio kama kanisa ndio sijasema kanisa hili, lakini kanisa kwa jumla katika maybe idara ya kaya za familia ndio tunaweza sema kwamba wamekosa ule mwongozo wa kuanza kuongoza kondoo hizi. Hakuna kukosa kile jambo lile ambalo niko. Kwa mfano niseme, kijana amefundishwa akiwa kijana. Kuna maadili ambao wanafundishwa katika kikosi chao, ili ambao wanafundishwa katika kikosi chao, hayo maswali ambayo ya kutunza mke wake baadaye angetaka kuuliza hapo hapa katika. Kuna wengine walimshinda kwa miaka na wako juu yake kidogo, na wengine wako juu yake na wazazi wake wao. Ikifika hapa ndio anamuuliza, na Saida anachumbiana, lazima amwangalie msichana kwa macho, aone hii mtu ataamuka ama ni mtu ambaye atakuwa na laana. Vijana wa siku hizi wanataka kuoa msichana kwa ajili ya kitanda. Hiyo sio haja ya mateso ya familia. Maadili ya familia ni kutunza watoto, mume na wazazi. Asante sana Elda kwa kuweza kuwa nasi. Na basi, mtazamaji, asante sana kwa muda wako umeweza kutupatia. Tumeweza kupata mengi kutoka kwa mzee wa kanisa Jeremiah Ongaro ambaye ameweza kutuelimisha mawili matatu jinsi tunaweza tunafaa kuishi pamoja na familia zetu pale nyumbani na majukumu ambayo mzee pamoja na wazazi pamoja na watoto pale nyumbani wanakuwa nayo. Basi hadi wakati mwingine, jina langu ni Victor Muturi. Kwaheri.